Guys, another review to Nairobi Diaries. Leo niko peke yangu. I left my sister home. I'm back to my place now. So I really, really, really miss that girl. And if you're a returning subscriber, thanks for coming back, sticking with me. If you're new here, please remember to subscribe. Hata kama nikasub kamoja tu ongeza hapo. Tunafanya Nairobi Diaries. Tunaanza na Bridget na Mustafa. Sasa ningeanza mtu mwingine, lazima ningeanza na Bridget. Like seriously, you saw her walk in. I thought she had stocking and some other stockings kwa mikono yake pia, because the legs were looking so dark and the hands, ama maybe the lighting was bad, but she was looking like ni kama hiyo bleaching yake imeanza kurudi nyuma after spending like millions on herself. But hatujui kani ilikuwa millions ama ilikuwa zile mkorogo za River Road. Bado ukipitia River Road hata uwezi pita in peace. Kila mtu, kuna watu huko wako na skin za color red, wamesimama huko nje, alafu nakwambia sister mafuta, sister mafuta, sister. Then I get so pissed off. The first time nilipitia hapo ilikuwa sister mafuta. I felt like ni kama skin yangu inakaa mbaya sana, nafaa ti nijipake hizo mafuta. Alafu ukiangalia mtu anakuta mafuta, unashangaa mbona kwanza yeye hajatumia kwa skin yake. Jamaa ametumia, amekaa red, ikawa kuna blush all over the face. Lakini Bridget, they hatujui kama ulitumia hiyo. Endo utafute Vera umuulize, Vera, ulitumia nini unakaa hivi? Juu Vera, maana wazungu anakaa wazungu. If you decide to go white, eh? Anyway, ni shida zake. But nilisikia in some blog ati she wants to change her color back to being dark. Okay, it's not bad to be dark, like we are dark. I am Kamba and most of Kamba girls are light skin or yellow, lakini mimi ni mweusi. Last kila mtu, I'm usually like, my name is Veronica Mulwa, then they're like, you're Kamba, why are you dark? I'm like, I can't even explain, like, nimezoea tu. Lakini I'm not going to change how I look like because ati this stereotype Kamba girls are light skin. I am dark and proud to be melanin. Na alafu hii Mustafa gesa na kujanga tu kukula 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 kukula, anasema hata kwa Diamond na Zari wa Kenya. No offense Mustafa, you've been in the game for quite a long time, unafaa kuwa umeshafika huko juu. Like sijui nini na hapa, mbona hangout na watoto? Alafu story ya bibi yako, do you really have a wife? Please tell us, I'm not sure as the wife mwenye anakubali kwenye hizi vituko zote, alafu you go back to her and she's okay with you. Na hizi minyama zako zote zalala kila mahali, ati nataka kuwa Bridget. Bridget is not fall for that. Anyway, nafika tu Mustafa, either ameambiwa aseme hivyo ama I don't know. Na hii kukula yake pizza, nani ukula kula hivyo tafadhali? Si table manners, si not chew your food and talk to someone. Unameza chakula then you talk. That's etiquette. Not like, okay, yeah, you need something very normal. Alafu sasa Bridget akiongea na mate zake ni zina fly kama vile nilisikia. Ndio nilikuingilia tu na nilibaya. Na alafu Mustafa akuli vitu kwa za fly. Pshu, pshu, pshu. Ni kama exchange nini? Kama ni movie ya Batman na fight RSG. Alafu music yake nisikia Bridget akiimba kidogo, si mbaya sana. Najifikia kamnyuesi, cheza mnyueso, eh? Cheza mnyueso, cheza mnyueso. Naye alienda wapi na working hard yake na salon yake? Anyway, hizo ni vitu za kitambo. Tuanze na halafu basic. Basic ajui kusema mishi na shi, akona ni kama sitaki kuingilia trendi yoyote, but all that tusema fees au sasa. Sasa yeye anatuambia ametoka huko, labda hata mtuku Kisumu huko huko, ndio anasema misi na unataka kuwa na conversation na misi kosis really. Stuff nilisikiliza sijui mara ngapi, nikasikia kusema si na misi. Misi is a nice girl, sis, no, we had a conversation. Alafu mishi is the story ya kuruka mwanaume mmoja kwenda mwingine, si uficha hata. So disgusting, like today you are with one old man, the next time you're taking someone's father, the next time you are with a young boy like basic, next time, okay, it's your life, please not come at me, it's your life, waendelea tu venye unataka, but tafadhali, it's not good. And
yeah, mishi, at least na sanga drama kiasi kwa hii. Ulisema you cannot fight for a man. Na tulene unachapu huko, unachapu hiyo demi ya lu yuko, juu ya TBC kwa mwongelesha, ama sijui nini. But anyway, shida zako, pendo ulicheswa. Ulicheswa mnyesu. Ulikuwa nasema watu wanaime chesa mnyesu. Na ulichesa mnyesu na Ilya. How are you even friends with your ex's girlfriend? How? Unless ni revenge una plan, but hey, how? Alikucheza mbaya. Lakini, wani likubali kucheza, eh? Na Ilya na hii accent yake ya UK na ametoka Dubai. Ati, really, pendo alikuuliza, Dubai kuna accent ama hata wajui kizungu, lafu nakuja hapa about that. Okay, hata siwezi fake accent. Labda nikifunzo, ama nikienda kwa nishi. Please take me there. Mtu nilipe ticket niene, sijui itoka Kenya. Alafu, Louis, sikuizi ya kuna pesa, amesema hivyo, that he has been working really hard. At least, usikutu na looks and that thing to ongeza kwa looks zako. Like, alafu, kizungu, Louis ulitulia kizungu. But it's okay, you try, not like, Mustafa hawezi ongea, naye na accept, mi siwezi ongea. Na kuna kitu ingine, please bring back Sicho. We are begging you Maluna, please bring back Sicho. Tuna misi usicho neze. Na babi, wadha hii kitu likuwa boring, ama sijui. Lafu babi ilienda wapi, atujasikia scream. Lafu Bridget na hii white party yake siwezi. Nataka tuwe tuende huko, lafu na yaseme, ndiyo sikia rire, nasema I invited people to my house, I gave them juice, swimming, nikawapatia soda, akakunywa, alafu anakuja hapa ananiongelelea vibaya. Nani ufanye hivyo? Eh? Bridget, get her storyline. Okay, storyline yako iko, ulikuwa umevaa stocking, ama ni lighting, ama bleaching has gone bad, but that's all for today. People, remember to like, leave a comment down there and subscribe, and I'll see you in the next video.